kazi yenye alifanya chini ya jua, na kila kazi uko nafanya iko na malipo yake, iwe kazi nzuri au kazi mbaya. Wewe kazi yako ni kupotosha wengine, uko na malipo yako siku hiyo. Wewe kazi yako ni kuleta wengine kwenye mstari, uko na malipo siku hiyo. Kila mtu atakuwa na malipo yake, iwe mzuri iwe mbaya. Haleluya. Amen. Na ndio maana atashuka. Tukasema ya kwamba atashuka tena ili auchukue Roho Mtakatifu. Kama hatujaingia katika mambo mabaya maovu ya ajabu, maovu yapo, lakini kuna kuja ya ajabu. Na ni kwa sababu wewe mteule wa Mungu ungali hapa, ndio maana bingali vinafupishwa. Huyo Roho Mtakatifu angali hapa, na ile siku atakapokuja atakuja kuichukua Roho Mtakatifu, na ndio mabaya yatakuwa mabaya kweli kweli. Na ingine atakujia tena, tukasema ya kwamba ni kufanya karamu pamoja naye. Wanaita karamu ya mwana kondoo. Haleluya. Tutakuwa na party, tutakuwa na fete pamoja na Bwana hiyo siku, na ndio maana atakuja. Siku hiyo atakapokuja itakuwa siku ya vigeregere sana. Ikiwa ulikuwa uko kilema una miguu, na hiyo siku kama ulikuwa unatumikia Mungu katika haki na kweli, utatembea ile siku. Haleluya. Kama ulikuwa kipofu, utamuona Bwana na macho yako. Haleluya. Kama mkongo ulikuwa na kumchama, utanyoka vizuri ili upate kumulaki Bwana hewani. Siku hiyo utaona tena masanduku ya watu wakufa. Siku hiyo watu hawataugua tena madiabete na matansio. Siku hiyo hakutakuwa tena mavita. Siku hiyo itakuwa siku ya shangwe na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Bwana wetu amekwisha kunyakua kanisa hivyo, na kanisa linanyakuliwa. Sasa baada ya kunyakua kanisa kutakuwa nini? Ndio tutaona sasa siku ya leo. Hapo kanisa imekwisha kwenda. Yaani somo letu la leo inasema ya kwamba kuonekana kwa mpinga Kristo na kazi zake. Kuonekana kwa mpinga Kristo na kazi zake. Hicho somo tutakaozungumza siku ya leo. Tukule tushibe, tusome, tupande mavyo, tuuze manyumba, tujue kwamba kuna siku yenye kutakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wenyewe watabaki. Ndio maana nakuombea wewe mtoto wa Beteli, wende kwenye ture ya kwanza. Haleluya. Wende kwenye parapanda ya kwanza. Hivi yenye tunazungumuza hapa, wateule watakuwa wamekusha kwenda, hawa ni wenyewe watabaki. Na sherifu na wewe uijue, sio kukuogopesha, lakini ujue ya kwamba wenyewe watabaki, vitakuwa hivi na hivi. Haleluya. Kuna nafasi kwenye nilitaka kuhubiri. Huyo mchungaji wa pale akasema, "Pastor, mbona wanapendaka vitu ya mwisho wa dunia, watu watakufa nini? Tumekwisha kufika Amerika, nafaa kuenjoy maisha." Sikumjibu kitu, nikaona ya kwamba ndani mwake angali kibebe. Sisi tulijifundishaka kwa maana kiroho hapa. Ule ni bebe, spiritual ni pastor. Bebe. Vyote vitapita. Vyote vitaishi. Kisi maua inakalake natoka usubuhi, inangaa jioni, jua ikipiga inanyauka. Kisi mkina dada angaliki na miaka 12, 14, 15, iko naona kipiga katiloka na bana, anafanya fika na bana. Lakini siku ziko zinaenda, sura iko naenda la kunjana. Ndio maisha hiyo. Siku ziko zinaenda, kasura iko na kunjana. Kuna siku tilo itakamata tena. Hiyo ndio maisha. Haleluya. Na hivi tuko tunaishi, kutakuwa mwisho yayo.
mwisho ya maisha yote itakuwa. Kuna wenye watakutaniwa wako hai, na kuna wengine tuko tunawazika mpaka leo. Labda na sisi kesho tutaenda, hatujue siku zetu. Kuna wenye watakutaniwa yuko hai na wengine wamekwisha kuzikwa. Lakini wale wenye wamelala, wale ni heri kwao. Haleluya. Wale wamelala tu watashtuliwa na kumlaki Bwana. Basi twende kuona katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13. Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wake wa 43. Inasema ya kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, nami hamkunipokea. Kama mwingine anakuja kwa jina lake mwenyewe, huyu mtampokea. Bwana aturumie sana. Yesu anasema ya kwamba mimi nakuja kwa jina la Baba na wahubiri, lakini mungali mnanizarau. Lakini kutakuchaka mwingine mwenye mtampokea kwa kinguvu. Yule ndio mwenye tunataka kumuuza hapa, utampokea kwa kinguvu. Kwa leo wanakuambia unyooshe mapito ya Bwana. Nyooka, tubu, muamini huyu Yesu, mtumikie kwa kweli na haki. Hapana kusukumwa, hapana kushitashita. Ungali unazarau. Lakini kuna mwenye atakuja, utamwabudu kutaka na pasipotaka. Mungu atusaidie sana. Wakati Yesu atanyakua kanisa na kumchukua Roho Mtakatifu, dunia itabaki bila nguvu za Mungu. Na ndio maana mpinga Kristo atajionyesha waziwazi na atatawala. Watu wote watakuwa katika dunia wakati huu. Wakati tutakaponyakuliwa, tutafanya hapo hewani miaka 7. Tuko tunaenjoy pamoja na Bwana harusi. Na hii miaka 7 ingine wale wenye watabaki katika mateso makubwa ya huyu mpinga Kristo. Huyu mpinga Kristo anaitwa mnyama. Atakuwa ni mtu, lakini mwenye anavaa shetani mzima. Na kutakuwa mwingine anaitiwa nabii wa uongo, naye atakuwa ni mtu, lakini anajaa shetani mzima. Na hawa watu watatawala dunia na watakubali kutaka na pasipotaka, kwa sababu hautafanya chochote. Dada yangu anakalaka Las Vegas, nataka enda. Ukienda ku airport batakuangalia tu, wanasema hauna chapa yetu, haustahili kusafiri. Leo nasikia hamu kanyama kambuzi. Unaenda kumambuzi, unataka kuuza, nasema hapana, wewe hauna chapa yetu, rudia. Hakuna kitu yenye itafanyika bila haujakuwa ushirika na wale watu. Na ndio maana tunaambia taifa la Mungu tuwe tayari, tutumike katika ukweli, tuache madistraction. Mwanadamu asikudistraire. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Siku zinakuja tena za hatari. Kama atakutana kutaya huko mzima sawa, na kama atakutana umekwisha kufariki ama kulala, lakini ulale ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
huyu mpinga Kristo atajionyesha sasa kiwaziwazi. Haikuwa ile tunakaa tunawaza. Kuna mama mmoja alisemanga ile mataifa nitakamata kule, labda ni ya Antikristo hiyo, labda ni ya mnyama. Ile manguo navala kule, kuna siku utaiona kiwaziwazi bila kuwazia wazia, atajionyesha kiwaziwazi. Lakini siku takio uione uko na ishara zamani. Haleluya, amen. Kungaliki tuhuma isinye kwake, lakini bado hajajichomoza juu watakatifu. Kungali waombaji hapa wanaomba katika haki na kweli. Kuko watakatifu wa Mungu hapa, na ndio maana hiyo siku ingali inafupishwa. Ndio, acha tusome tena katika kitabu cha Apokalipsi ama Ufunuo wa Yohana, sura yake ya 13 mstari wa 4 mpaka 17. Iko karefu kadogo, lakini sharti ukavumilie. Ufunuo wa Yohana 13:4 tutameisha kwa 17. Nasema kwamba nasoma haraka lakini usikie. Wakaabudu yule joka kwa sababu alimupa nyama huyu mamlaka yake. Huyu joka hapa biko nasema ni shetani. Na huyu nyama hapa ni yule mtu, sio nyama, sio ngombe aseme utabalo ngombe la mikia 14, ni mtu ndio anaitwa mnyama. Atakuwa na nguvu za kishetani. Akampa huyu mamlaka yake, akaabudu yule nyama, wakisema, watu wenyewe walibaki hapa duniani wakaabudu yule nyama wakisema, ni nani anayefanana na nyama huyu? Nani anayeweza kufanya vita naye? Yaani wanaanza kumsifia, kusema anakuwa na nguvu ya ajabu kuliko kila kitu, kuliko hata Mungu. Naye akapewa kinywa cha kusema maneno makubwa na makufuru. Akapewa mamlaka kufanya kazi yake miezi 42. Yaani hiyo mateso ukisabia miezi 42 ni miaka 3.5. Kwa sababu kwa hiyo miaka 7 kutakuwa miaka 3.5 hapa duniani ya furaha ya bongo, lakini na nyingine miaka 3 ya mateso. Asa huyu akapewa hii miaka, akapewa hii miezi 42, yaani ni miaka 2.5. 6. Akafungua kinywa chake atukane Mungu na kutukana jina lake. Tasema huyo Mungu wenu, we leta lijiwa hapo. Unasikia njaa geuka mkate. Na geuka mkate. Wakati tulikuwa mkanisa balifanyaka hivi. Da, wewe uko na nguvu wewe. Watu wakamwamini kwa miujiza atakuwa anafanya. Na leo miujiza zenyewe ziko zinafanyika, lakini ingaliki tu ni onjo. Onjo. Uko naona mtu akipiga jido hivi watu wote chini. Hiyo ni esinye kutakuwa baba yao atakuwa kufanya zaidi ya hiyo. Mtu uko anacheza na kabumbu na uko unazunguruka kule. Akizunguruka na unazunguruka. Na watu wote wanashangilia vipofu. Na biko na watu wengi sana. Lakini hiyo ndio mwanzo ya esinye. Utakuwa baba yao sasa anaitwa mnyama, atafanya ya zaidi kuliko hayo. Hakuna Mungu mwenye anaweza kuchezesha na kabumba, hakuna Mungu anaweza kupiga majito, hapana. Ni neno tu. Toka na toka, fanya na fanya. Hakuna ya majeste mingi. 6. Akafungua kinywa chake atukane Mungu na kutukana jina lake na hema yake nao wanaokaa mbinguni. 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Hapa tutaviona nyuma
Mungu atatuma Musa na Elia, watakuja hapa duniani kwa ile wakati tulishapanga. Watakuja kuhubiri, watakutana na ule mnyama hapa na mpinga Kristo. Na nyinyi mnakuja, Mungu naye watuma nyinyi, atawaua. Mungu ataruhusu wawaue. Elia na Musa watashuka tena, watakufa hapa. Lakini baada ya siku 3 maiti yao haitakuliwa na imbu ama na imbwa ama na nini. Watabaki pale wakichungwa, kisha siku 3 watafufuka na watakuwa wanatema wakisema hivi ni moto, na watateketeza wale manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile tutaiona kusomo la nyuma. Nao wanaokaa mbinguni tena akapewa kufanya vita na watakatifu, ndio alishawaambia wawili. Akapewa mamlaka juu ya kabila na lugha na taifa. Manake watu wote wa dunia watakuwa chini ya ulinzi. Kuanzia Amerika, sisi tunasema Amerika ndio puissance ya kwanza, watakuwa chini ya ulinzi ya ule mtu. Na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu. Hawa ni wenye walibaki na wewe usibaki. Juu shida. Wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Heri jina lako liandikwe katika kitabu. Kama ilikuandikwa, siku hiyo itakuwa ni mateso. Ni hao wenyewe kuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo, hao ndio wataonja hiyo ziki. Tujitahidi pamoja na wanasemaka Amerika unayo bwana. Mtu anataka wakati kwenda kuomba. Wakati iko hiyo ni distraction ya shetani. Benyo unatafuta, kuna baba litafutaka mbele yako. Baba wa Amerika alikuwa anaitiwa George Washington. Leo iko wapi? Benye aliacha njoo anakulaka leo. Bure. Mahoteli ziliacha zilibakia pale, magari aliacha zilibakia pale. Leo ni historia. Baba wa Amerika ni George Washington. Tayari amekwisha kwenda. Sasa hivi yote lenye tunaingia ndani huku ni distraction ya shetani kusudi tubakie tusifate mambo ya Mungu na kuona mbele na kujitayarisha. Lakini tuwe macho. Kenda mtu akiwa na sikio asikie. Kama mtu akichukua katika kifungo, mtu akichukua katika kifungo atachukuliwa katika kifungo. Kama mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ni uvumilivu na imani ya watakatifu. 11. Kisha nikaona nyama mwingine akipanda juu toka dunia. Hizi nyama nakwambia sio ng'ombe ama mbuzi ama punda, ni watu. Naye alikuwa na pembe 2, mfano wa mwana kondoo. Njoo nakwambia nabii wa uongo. Na mpaka leo biko anajivalisha ngozi ya kondoo, lakini ndani mwake ni imbwa mwitu. Atajifanya mwema kuliko hata Yesu mwenyewe, lakini ni imbwa mwitu ndani mwake. Sasa na huyu naye atakuja akijivaisha naye, akikuja kwa mfano wa mwana kondoo. Mwana kondoo hapa tunasema ni nani? Yesu Kristo. Yeye anafananishwa na mwana kondoo. Na sisi tuko makondoo, kwa sababu siku hiyo atatenganisha kondoo na mbuzi. Mbuzi ni wale wenye hawatii neno la Mungu, ni wale wenye hawatumikie Mungu katika kweli, wale wenye wangali wanaziaki mambo ya Mungu, wangali wanajichanga changa na vitu ya shetani. Wale ni mambuzi, na siku ya mwisho watatengwa, kondoo huku na mbuzi huku. Kondoo wanaenda motoni na mbuzi wanarisi uzima wa milele.
Ndio, huyu mtu anajifanisha kama vile mwana kondoo. Mfano wa mwana kondoo. Akasema kama joka. Joka hapa niliwaambia kwamba ni nani? Shetani. Naye anafanya maneno kwa uwezo wote wa nyama yule wa kwanza mbele yake, na kufanya dunia nao wanaokaa ndani yake waabudu nyama ya kwanza. Huyu atahubiri watu, atafanya miujiza mpaka muamini ule mnyama wa kwanza, ule nabii wa uongo. Ndiye kidonda chake cha mauti kilipona. 13. Naye anafanya maajabu makubwa, hata kufanya moto kushuka toka mbinguni juu ya dunia. Takola sema moto shuka, unaona moto tashuka mbele ya watu. Naye anawakosesha wale wanaokaa juu ya dunia kwa maajabu yake aliyopewa kufanya mbele ya nyama, akiwaambia wale wanaokaa juu ya dunia kufanyia sanamu yule nyama aliyekuwa na kidondo cha upanga, naye aliishi. Watafanya hiyo sanamu yule mnyama, na wakifanya hiyo sanamu sharti tu utakuwa na iabudu. Akapewa uwezo kutia pumzi katika ile sanamu. Atapewa uwezo wa kutia pumzi katika sanamu hiyo, na sanamu hiyo itasema, na nyama hata ile sanamu ya nyama iseme, na kufanya wote wasioabudu sanamu ya nyama wauawe. Wale wote wenye hawatakuwa na abudu hiyo sanamu watauawa. Naye anawafanya wote wadogo na wakubwa, na matajiri na maskini, na wahuru na wafungwa watiwe chapa katika mikono yao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Huyu atafanya kila mmoja mwenye yuko ndani ya dunia hii atabaki awe na chapa kwenye mkono wake wa kuume ama kwenye paja la uso wake. Tena mtu asiweze kununua, hautaenda kununua, nishabisema hapo, hautaenda kununua wala kuuza, ama kwenda kuuza. Kuuza ndio kuujisha, Kiswahili ya Tanzania. Kununua ni kununua na kusha pesa zako. Kuuza unaleta vyako kwa kuuzia. Asipokuwa na chapa ile hawezi kufanya hivyo, au jina la nyama yule, au hesabu ya jina lake. Ni hesabu gani? Hapa ndiyo akili. Yeye aliye na akili ahesabu hesabu ya nyama ile, maana ni hesabu ya mtu, na hesabu yake ni 666. Bwana turumie sana. Haleluya. Haleluya. Ya ule mchungaji alisema hivi vitu ni vitu ya maboga boga hivi. Hivi ndio tunapaswa kuishi ndani, tukue tunajitia tayari tujue kwamba kule mbele kuna vitu vinakuja. Kama ni kubarikiwa kutoka kwako kule Nyarugusu, ulikuwa mkanyumba kanyasi na matope vya rouge vinakubana huko, unafika hapa ndio ushakubarikiwa. Leo hakuna tena matope vya rouge hapa. Hakuna maimbu. Unajifunika hivyo bila maimbu. Ndio kubarikiwa yote. Sasa badala ya kubarikiwa, lakini kuna nyingine maisha kule mbele. Utajenga manyumba, utajenga kweli, bitabakia yote. Kuna nyingine maisha kule mbele. Utasoma upasule mpaka jua, utapasula kweli, lakini kuna mwisho wa mambo yote. Kuna wenyewe walifanyia uiwai, wakasema tunaenda kuvisite na kuangalia jinsi Titanic ni bato moja iliwezaka kuzama, isha kwa miaka 100 imekwisha kupita. Wakafanya uiwai juu ya masomo mengi, twende tufike kule tuandike vitabu. Wakati
Yesu alifika kule, mwenye aliumba vyake akasema nanyi mtawakilia panakilia. Haleluya. Bali bakeka kule. Akona hapo tutani. Bali bakeka kule. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hakuna kitu tafanya kenye cha ajabu sana. Cha ajabu sana ni kumwamini Yesu, kumtumikia Yesu katika haki na kweli. Ndio cha ajabu tu. Na njoo akili yote. Niko na akili. Uko na akili. Mwenye uko na akili, mwenye anatumikia Yesu katika haki na kweli. Ule njoo akili. Na ule njoo msanii wa kweli. Na ule njoo muyuwai wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo hii chapa itachapwa kwa wale wenye watabaki. Siku hiyo usibaki. Tengeneza maisha yako. Mwambie Baba, unipatie mwisho mzuri. Wakati utakapokuja Baba, niende pamoja na wewe nisibaki. Kuna wenye watabakia na wataenda kupitia mateso na kukata vichwa vyao, lakini sio wengi. Sio wengi. Lakini wewe ujikaze katika wakati ungali mzima hivi, muamini Yesu na utembee ndani ya njia zake, ili akikuja mwende naye tule ya kwanza. Aseme, mwanangu kuja. Mwenye ulioteswa katika ulimwengu, magonjwa yalikutesa, walikutukana, walikudharau, lakini siku ya leo mwanangu, pumzika pamoja nami. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu watakao baki watateswa, kwenda sokoni mpaka uwe na ile chapa, kuuza gari mpaka uwe na ile chapa. Niko na gari langu nataka lutosha kwa bei chini, mpaka kwenye ile chapa ndio nitakupatia bei chini. Hautalutosha pale. Na wengi watakamatwa kwa sababu hautafanya chochote bila aone ile chapa. Unatafuta dossier fulani mpaka kwenye ile chapa. Unatafuta hivi mpaka kwenye ile chapa. Na ukikataa, vumilia mateso mpaka ukufe nayo. Esi utaweza? Kwa mfano leo hii unatoka kukazi, ulishachoka, mgongo inaluma sana. Wanakuambia ndugu, hata mgongo inaluma leo utashimamia. Utasema nini? Sema lakini hapa watu wanatafuta ni miali sasa hii. Nishamwambia niko mgonjwa, nataka niende kushimamia. Hiyo si kidogo tu. Sasa wanakuambia tutaukata mkono. Utaweza wewe? Wanakuambia tu ukishimamia au mgongo inaniluma. Wengi hawataweza. Ni wachache sana. Kwa ile miaka 7 tutakayofanya hewani, mimi niko na uhakika. Nikisema tutakayo maana yake si wote hapa, si hivyo si wote hapa tutakayo. Tujikaze. Isikuwe tu slogan ya mkinywa. Tutakayofanya. Kwa ile miaka 7 tutakayofanya hewani, shetani atatawala wote watakao kuwa hapa chini na kuwatesa jinsi atakavyo, na yote atakaye kataa kuamini atapata mateso makubwa sana. Kwani atafanya nguvu zote apate watu wa kufa pamoja naye. Unajua kama shetani yeye aliwekewa moto ya milele tangia asiye kule, Mungu akasema sasa hivi shuka, lakini wewe unawekewa moto ya milele. Sasa akasema naye, na mimi siwezi kwenda kufa mie peke, mpaka niende na wewe utanishindikiza. Ndio vita tuko nayo hapa. Maandiko yanasema vita tunayo sio ya nyama na damu, lakini ni mapepo. Wale walishuka na shetani wenyewe wanaingia ndani ya mtu anakuwa msharati, wanaingia ndani ya mtu anakuwa na kiburi, wanaingia ndani ya mtu anakuwa mkaidi, wanaingia ndani ya mtu afanye tena kazi ya Mungu, wanaingia ndani ya mtu anakuwa mdhaifu. Wale kazi yao ni kukamata
kukamata watu hivyo mateka, kusudi siku ile itakuja wabashindikize wote moto. Wakati tunakemea nguvu za giza hapa, tunakaa tunafanya kazi ngumu sana. Shetani anakaa anasema wale watu wananitakia kwa nini? Katika hali ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndio, wale watu wataingia nao katika moto, wenye watabaki hapa. Na wakati huo Waisraeli mpaka leo hii tuko tunawaambia kule Israeli kule huko kanisa mdogo sana sana wa Kikristo, tena ni Bakatolika. Bapentekoste ni sijui kani kanisa 2 ama 3 tu. Lakini wengine wote ni Babuddhiste, wengine wote ni Judaisme. Judaisme ni Bajida, ni kabila yao, tena Judaisme ni sekte yao, ni dini yao. Na hiyo dini yao hawamjue Yesu ni nani na hicho alibafia. Hawamjue. Kule Israeli kule mnasikia. Pale kwa Netanyahu pale. Na Yesu kama alikuja ni juu yao. Na sisi kama tuliokolewa ni kwa neema. Aliwakujia, wakamkataa, akaenda kwenye mataifa wakamkubali. Na ndio sisi tukapita tunakuwa wana wa Mungu. Tukapita tunakuwa Waisraeli katika roho. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati huyo mnyama atatesa sana watu na kule kwao atawatesa sana, watakumbuka sala yenyewe Yesu aliacha nawaambia. Tuisome hiyo sala. Yesu aliacha nawaambia, nyinyi wanangu niliwafia mkwe mnaniomba hivi, lakini hawaombaki. Ile siku ataikumbuka. Tunaisoma katika Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 9. Ni sala yenyewe Waisraeli ile siku wataikumbuka. Hivi ukiwaambia atakwambia huko mshenzi wewe, huko mtu gani wewe? Usoma wewe, mshenzi wewe. Hivi atakuona kukamtu kama kaofyo sana kapuka Kenya kastahili, lakini siku hiyo wataikumbuka. Sura yake ya 6 mstari wa 9 Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Inasema hivi ya kwamba basi ombeni hivi. Yesu akawaambia, ndugu zangu niliwakuia, lakini mtakuwa mnaomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ile siku njoo atajua kama umbi Mungu naye anapaswa kutukuzwa. Tumekwisha kuteswa. Ufalme wako uje. Watalomba Yesu akuje, tukuje kule yulu. Tuko tunafurahi yetu kule, tukuje tuwasaidie. Eti ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe mbinguni kama vile duniani. Utupe sisi leo chakula chetu cha kila siku. Mtetosha watu mpaka wakupige kama chapa kwanza. Utusamee deni zetu kama sisi vile vile tunavyosamee wadeni wetu. Usitutie katika majaribu. Deja ishakuwa ndani, mnyama iko pale. Lakini utuokoe na yule mwovu. Ya wapi? Bakia kwanza pale, kwa sababu uliambiwa wakusikia. Na sio tu wale wa Israeli, na wewe na sisi hapa tuko tunaambiwa hatusikie. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Unakuja kusanywa shitakia. Ukitaka na imba, ukitaka uache. Ukitaka na ubiri, ukitaka uache. Mpaka tunatupige magoti, Baba kuya Baba. Baba yetu Baba, nikubebe kumgongo, letele kikwembe nibebe Baba. Mama nikubebe basi kumgongo mama. Nikuzie nini mama ukuye. Ile siku watatafuta na wataiona nafasi. Bali kuna fala unakula unatembeza gharama za maisha tutakuwa vile pana huko mwisho yake. Na tuko tunaona wakati sisi tulikuwa huko, mimi nilipata bahati sikuendana mkambi.
Lakini wakati tulikuwa kule Bujumbura, tulikuwa tunajua mtu mwenye iko Amerika akilala analia dolari, akilamuka analia dolari, chakula wanamletea tu niletee na lipa. Tena lipa essence nafanya kila kitu. Ukienda kule, kule ni mwisho, hautatumika. Nani maana kutanganya? Unatumika mpaka mishipa anasema amina. Mishipa yote ni wasema amina. Tukasema ni Ulaya kule. Kule hautakutana watu waseme ise tunaonaka bilema kwa kwetu. Kule wanakuteka tu mashine unapita na nyoroka. Kule. Je, uko mwanake bilema? Hiyo tumbo yako. Mama nipata watu kwenda Ulaya. Mama ni wapi Amerika? Wewe pata kutia tu mskanele. Biote na hiyo maskarisi zitazitosha tu. Utaona jinsi siku zinatoka tu kwa ikra. Je, leo watu waume matumbo. Dunia. Kule mtu anakufaka tu pengine uketu bombe mweli toka Iraq ndio muwe. Lakini kule wakufaki. Kwanza kuna maksida, chukuko masisteme. Maana unatoka tu mnyumba kuko matala zinapiga hivi zenye zinakuambia pita hapa pita. Chelewa mwanake maksida. Ni dunia. Sharti biwe. Hakuna nafasi kujifichia. Maisha ya mzuri ni kumtumikia Yesu. Maisha mzuri ni kujitenga na dhambi tu. Kinyume ya pale zero. Busa juu ya busa kabisa. Hii miaka 7 itagawanyika sehemu mbili. Kutakuwa sehemu moja itakuwa miaka 3.5. Huyu mnyama ataleta amani. Zile mavita za Kongo, Iraq, Israeli, wapi kote dunia itakuwa fie. Itakuwa mwache panaje. Mwache panaje. Kwa leo yuko nasema mwache. Amerika nasema nini nasema lakini kwa wanaendelea kupigana. Bala sasa utaongea huko pengine washakamata hii fasi. Yaani ingali tu vurugo hivyo, lakini ile si vita zitashimama na huyu mnyama ataleta amani ya bongo. Najua watu watasema huyu kabisa ni Mungu tu kabisa. Usione kata Trump alishindwa ile wakati, lakini huyu alisema tu vyote tuvinalala. Na watu watafumbana macho wakiwaza sema huyu njoo wa kweli. Itakuwa ni miaka 3.5. Kutakuwa nye kabisa. Hiyo tunaiona katika Wathesalonika wa pili. Sura yake ya 2, 9-12. Ataleta kwanza amani ya uongo katika hiyo miaka 3.5. Hapo tuko hewani. Wathesalonika wa pili. Kitabu cha Paulo Wathesalonika wa pili sura yake ya 2 mstari wa 9 ambapo inasema kwamba kuja kwa yule mwenye uasi ni kwa mfano wa kutenda kwa shetani na uwezo wote, na alama ya maajabu ya uongo na udanganyifu wote wa uzalimu kwao wanaopotea. Wale ni watakuwa bajabu wamekwisha kupotea zamani, kwa sababu hawakupokea mapendo kwa kweli. Hawakupokea kwanza injili ya kweli ya kwanza, hawakupokea, walikataa wapate kuokolewa. 11. Na kwa maneno haya Mungu anawaletea nguvu ya upotevu hata waamini uongo, ili wahukumiwe wote wasioamini kweli, lakini walifurahi katika usalimu, katika dhambi, katika kusarau. Wote watamwamini, watasema hii ndio amani ya kweli, wewe ndio Mungu wa kweli. Mbona Watrump wote walishindwa, mmoja wa taifa
ulishindwaka, wewe ndio unasema wewe wa kweli, ili apate kuwakusanya siku moja waende kuomba pamoja naye. Hiyo ni miaka 3, na ingine miaka 3.5 itakuwa ni miaka ya mateso. Hiyo tunaiona katika Mathayo 24:15-21. Ikiwa tuko tunaambia watu hivi, sio kuwaogopesha, hapana. Ufike kwa nyumba, usilale aseme Mungu kesho nitakuwa kule ushinde, ujue kesho yake nitakuwa. Sio kuogopesha, ni habari vitakuwa, lakini nakuhatarisha ujue kwamba vitakuwa hivi. Mathayo 24, maandiko yanasema neno vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu hata nukta moja haitapotea, yote shati. Mathayo, injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 24:15-21 inasema ya kwamba basi wakati mnapoona chukizo la uharibifu lililosemwa na Danieli nabii likisimama kwa pahali patakatifu. Leo pahali patakatifu panakuwa ni uharibifu, panakuwa mafuta ya upako, panakuwa chumvi, panakuwa mifagio, inakuwa ni michafuko, na zile hamtazipata kwa bure. Kuna mafuta za oro huko moya baba hapo Tanzania zoisha, mafuta za oro za upako. Wewe utaweke hivi kwa tajirike tena, mafuta tu kidogo, na unaenda unaanza kusema utaishi navyo mpaka milele, mpaka mkaburi. Unaenda chunga na shetani. Iko nafanyika kwenye madhabahu. Wanasema ya kwamba nabii Danieli aliviona likisimama pahali patakatifu. Hapa ni pahali patakatifu. Yeye anayesoma na hafahamu, mwenye kuna akili ndio naona, ndio nafahamu, lakini wengine ni distraction. Lakini mwenye kuna macho ya kiroho anaona ndio vile vitu vinaanza. Halafu wale walio katika Yudea wakimbie kwa mlima, itakuwa ni siku hiyo. Naye aliye juu ya nyumba asishuke kutoa vitu vilivyo nyumbani mwake. Utavita uende navyo wapi? Umeshakamatwa mateka pale. Naye aliye shambani asirudi kuchukua nguo yake, ile siku utaichukua. Lakini ole wao wenye mimba, lakini wenye mimba wenyewe hawakwenda turu ya kwanza. Mama walikuwa na mimba sio. Kama kwenda turu ya kwanza uko na mimba ama uko na nyonyesha, itakuwa ni taabu kubwa sana. Hapa tayari sisi tumekwisha kwenda, hawani wenyewe walibaki. Na wale wanaonyonyesha siku ile, ombeni ili kukimbia kwenu usiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, kwa sababu yatakuwa mateso makubwa kama haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala hayatakuwa kamwe. Itakuwa ni mateso yenye hayajatokeaka tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka sasa, na haitakuwa tena. Na kama siku zile zisingalifupizwa, nawaambia kwamba juu ya watakatifu siku zile zinafupizwa, havijajifungua juu ya watakatifu. Kama wao waombaji, kuna wenyewe wanaomba usiku na mchana, wanaombea watu, wanaombea mioyo ya watu, na Mungu yuko anasema acha aendelee kumwombea yule mtu, tuone kama roho yake itasalamika, na ndio maana anafupisha. Kama isingeokolewa mtu yeyote, lakini siku zile zitafupizwa kwa ajili ya wachaguliwa. Haleluya. Mungu unafanya kazi ngumu sana hapa. Unaombea watu ili wasikutane na ushetani. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo ndugu zangu, huyo mnyama atakuwa na hapo kanisa liko juu, wako wanafurahi pamoja na Bwana, wako wanapangushwa machozi huko, wako wanafarijiwa na Bwana, wako wamehakikishwa na Bwana, wako wanafanya karamu na Bwana, na wengine wako hapa katika mateso, kuuza na kununua mpaka wenye hiyo chapa. Na tutaona kule nyuma kuna wenyewe watajitosha mwanga, kuna wenyewe watasema mimi sitauza vile vyenu, mimi sitaitikile mchapa yenu. Wanakata mkono, wanakata mkono, wanakata miguu mpaka kichwa inaenda. Yohana kaona, nikaona wengine watu wenye waliojiokoa kwenye damu yao, njooni kwangu mwanangu mko wa shujaa. Lakini sio kila mtu. Tizama mwiba ya samaki kuingia mguru unalalaka usiku. Sasa wakukate mguru, wakukate kidole utaweza. Sasa kwa hiyo kutakuwa wenyewe watawezaka, lakini ni wadogo sana. Ni wadogo sana. Hapa Amerika kukuja tu kanisa, nilifanya schedule 4 nachoka. Schedule tu 4 unachoka ukiwa kanisa. Schedule 4. Niko na usingizi. Maana hapa Kristo aniona hapa mama, ndaweza hata kuanguka, ndaweza hata kuanguka. Siku ile usingizi itaruka. Wala tusaidie sana. Siku hiyo usingizi itaruka. Itaruka. Kwa hiyo tujiazari sana. Twende katika nyoyo za Bwana. Tujikaze ili kunyakuliwa kwetu kwa kwanza parapanda iliye tupa. Ikiwa utakwesha lala, uamshwe haraka haraka. Namka mama Ivete, twende namka. Unapandishwa kama vile asante. Na wenye watakuwa wako wazima, miili inabadilika na kuwa mwili mpya, anapanda naye kama asante. Wale wako na bahati ya ajabu. Na hakuna pesa yenye wanakulomba. Wewe unyoke tu Mungu. Acha kujichanga. Tumikia Mungu katika roho na kweli. Acha kufuata mwanadamu. Na wewe kanisa na wewe na kwa yako. Acha nitumikie maisha yako mama. Kila mtu na ile yake. Kila siku repetition. Acha nitumikie maisha yangu. Hakuna kazi ya bure ya Mungu itapita, na kila kazi itakuwa na malipo yake. Na kisi unatumika kazi ya Mungu, na ndio kisi uko nalindwa na Mungu, iko na kuchunga usikutanane na hiyo mnyama. Kama ni kwenda uende, uko tayari. Kama utakuwa ishalala, uamshwe uende, uko tayari. Na Mungu awabariki.